Gender-based violence has been a pain in the neck for countries worldwide, both developed and underdeveloped, with statistics in Kenya as of 2019 stating that 49% of girls and 48% of boys aged between 13 to 17 years had experienced physical violence, while 11% of girls and 4% of boys have experienced sexual violence. Our very own Faith Wambua got to talk to some of these children at a safe house based in Dagoretti in Nairobi and got to hear just but some of their stories. Here is Faith Wambua with the Tower of Refuge. Scars of sorrow are the invisible wounds these kids carry along with them. With statistics in the country showing 11% of girls and 4% of boys have experienced sexual violence, these children unfortunately fall into the bracket, the youngest being a year and few months old. We had one child who was one year and 5 months, but she didn't make it. She passed on, yeah. And we were able to identify the mother. The mother was insane, so and that is why they were deferred, both her and the mother. Yeah. The story is filled with painful memories, as most parents and guardians playing starring roles in the act that dawned on these kids. Miracles, Jesus is the guider. Children as young as 15 years of age assuming parental duties. Nikiwa kwa nini home kwenye tulikuwa tunaishi hapo ndo niliweza kupata ujauzito kwa ulepiwa ndo nikakuja hapa hivi. So kuna mama tulipata naye kwa market, kanambia bala kuteseka hivi magadi na shinda kinipiga, atanileta kazi ya nyumba, Karen. Kukuja Karen, sikupeleko kazi ya nyumba, nipeleko kwa mwanaume mwingine, akanambia nikae kwa huyu mwanaume, atapiga simu kazi ikipatika, huyu mama mnyanafani ya jiri, akirudi, atalikuwa out country. Kana kaka kwa mwanaume 1 month. Kwa kwa mwanaume nikapata mimba, mwanaume aliingiza kama housewife. She later gave birth to a child with diabetes after coming to the world obese. Niliza mtoto mkubwa, alikuwa mkubwa. As in daktari akiniambia alikuwa 50 90, that is 5 kg.9. So alikuwa obese. Sasa alikuwa na sukari. Ilimza kuna ugonjwa wa sukari. Bitter betrayal from guardians and parents have also been experienced, painting memorable pictures of pain in the minds of these victims. Kuna vile tulikuwa natembea na yeye, akaniacha pale alikuwa anafanyia kazi, akaenda kununua tissue za choo, and then vile aliniacha hapo, kuna nikakaa, akaniambia uende ucheze, nikaenda. Sasa kuna msichana mwingine alikuja, akanifunga macho na mkono. Sijui pale alinipeleka. Then msijui ilikuwa kina nani, kwa babo ingine, kanirep. And then saa sijui vile nilijipata police station. Hata kuna siku ingine, aliniletea wanaume kwa nyumba kanirep. Wakamlipa yeye. Akawaambia wacho waende na mimi, saa walinitupa kwa boot sijui. Wakaya kunitupa Isiolo Moyale nini. Isiolo malipaito Galbatula. Nikarudi tu bado kwake. Nilipena, mama mkina akakuja wa area yetu kanisaidia, kanileta hapa. Mercy and John, not their real names, are only but a small portion of those who have gone through this horrific experience. Nilikuwa home, and then tukaenda ushago, and then tukarudi tena. And then ilikuwa shule kama imefungwa. Ve shule ilifunguliwa, babangu akanichapa, and then nisikwenda shule, nika na brother wangu mdogo. Babangu akaenda shule, akasema ati amenichapa, na kesho nikikuja shule waniuliza kwa nini alinichapa. And then nilienda shule, matichesu wakaniuliza kwa nini jana ukukuja shule. Mimi nikasema
babangu alinichapa and then teacher wakanipeleka kwa class nyingine ya watoto, akafukuza watoto wote kwa class and then wakaniangalia and then wakanipeleka husi. John father narrates how he obtained bands from his stepfather, a mark that forever reminds him of the day. Lichomo na maji. Violence within relationships has also taken up its niche. Kupata mimba kakua kini abuse, ananipiga, ananifukuza na lala inji, anaeka kisu kwa moto, ananispread kwa mwili. Hope, however, has been accorded to these children through a rape survivor who chose to change the narrative and provide refuge to the victims. Being a survivor of the defilement at the age of 10 years, I didn't speak it out. I just kept quiet to keep on haunting me, making me feel bad, making me feel I hate the other gender. It was not good for me. And when I decided to start a center, I knew what I went through. It's very important for me, at least, to support somebody else who is a child like the way I was, and that child can be able to speak it out and can heal and continue with their life. So, mi nasema tu niko happy kukaa huku na nitaendelea kukaa huku milele na milele. Gender-based violence, an unsure epidemic that the country has been fighting. Hope, however, has been found for the fallen victims. Faith Wambwa, Switch TV. Every day, every time, if you need Jesus, you can take.